Hapa kuna pesa ya gavana na kuna pesa yangu. Hii ni ya gavana 100,000. Na mimi nimezidikisha na 50,000. Makofi. Pia tuko na waziri wa youth and sports. Anaitwa Osman. Na give it a clap. Siako. Anaitwa Osman na amepeana zawadi yake. Si ambia watu. Adwana todo murega. Murega reki. Aya abati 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 kimeibiwa. Kimeibiwa nikeye. Nikeye nikeye nikeye. Eh nikeye. Si kimeibiwa. Eh nikeye. Atao gata. Murega. Ai nikeye mangai. Nangai nikeye. Ah asa mutika makene de mode wa musie. Ado majitaka kama u. No jetago Osman ritori ya kwari ya kifade. Na do mode dake na gokaga todo. Na turi hamwa. Na murathimwa sawa asante sana asante sana atera atereri ate musamanio ate mungino ya oka kanoro ha kabisa asante sana sasa kazi na pesa sasa tunaleta ruhusa kadu moini tunaleta ruhusa kadu moini tunaleta ruhusa kadu moini tunaleta ruhusa kadu moini ate moze ati ate mama ate mama Alenona, dona mwini itu, kita mau di kimu nyonyi, asap sana, gua kau. Papi dulu ya, Viririnda! Papi dulu ya, Viririnda! Aya, sata, tono doa mo icale na eguku, tuwe na mutumia wintako, wa amburanda, mo esimi wa wintu. Omo ada nama goidia. Iya, kok kemake interview? Muga itu ada mau ada sapinya. Mamu atau mau aku interview? Aku juga kama dia saja gitu. Karena mau ikut mau kuenet. Mau itu ada nama itu mau ada. Mereka itu mau kuenet kayaknya. Nah, ada mau interview gua. Nah, mereka media. Gai mau aku ada orang tahu. Mau aku sama. Jadi nih meta hari, hari itu tiga nih deh. Hari mau mau kiwa mau tidak orang nama orang mangai. Demo biau, demo buat woko. Mora uga toka to mau tuare suku. Moka uga toka to mau hemawera. Wasiri wanyuwa apa pifo mau wanyuwa tuh wasiri. Kau tuh oke aja fantole. Amu hemawera. Neto apa yang gua mau sih? Ini mau nama mau di mana mana. Ini mau tidak nama nama aku era wasiri Moses kuliah kau tak Na kuwaota keka munu watogolia siyadati ya gato hudu Na mwalia iwaziri na waigwa Waziri na waigwa ya madhero ina Leu hete yake Towa kato mwalia watole heireki Leu nani ya gita mwakira igula teki na hudu Na nedera jini ya gato hudu north Giyuga mama boys mashinani Ine iti guo Negeza togo hudu Tue hera madhera ine manato umeta zaini ya wabanda guo Mohiki
mana kerja dia? Negeri mana nak? Negio, dia juga mau nak negio dia kah mula dia. Oh negaroh jawabio, nolio kena kelu. Aya, oh negaroh jawabio, nolio agak dek tu enaga. Nolio ni tiki mana biasa isu ni kyo gua. Waziri Moses kuri ya bisha na ne giri komi na yana haha giri komi na ne ilaru tuwa baisi waziri na yana giri komi mwine tuwa kwa ya isho ike torehe joke juge ya terere ehe reka ito iguidhanie neke ito iguidhanie nenie deraria teke mwere ya terere tokile mwokomoza ya wabote kusupporti garo ya todo mwanake wote na mwine tuwa za weka odo oe ikarago oke ekira tika kweshiri oreo kumbe na fara uka hodero ndia tetia ya mata na hodera moto ya wega oti hidio kiuga apu na omayi nokia moshara kuogwa kaodoka ya wekaga umera weke na niye doka mama boys masinani umera tofagane tono maodone mekini la dhudoyo gai wabu wa mora zime kakota shukuru yotu maeta watia hana togo watera hile modega primary na kutose mani ya na mwarimo na tuwalia adrama za omidari ya kutoma miya kuwaga goodie goodies mwazanya waju matano shukuru weyo nega amalehera itaki lea kumako e gaf lea litakiri ikomi lega na dorama za omidari ya kou manile zirama hai nao mwazanya wamoze toto wanyune koka toke ile garoia na nie garoia nego tometo okolewe ne MP wakia putao ni eta kwa o mashua mashua ndo MP wakia putao ni ajele na maudoma na mama family deko hata woka ado makole hela shiriki yake nage 50,000 na nieto anewewe mwata wako da kumagalia order shio 50,000 Kenya shillings. Thank you muna wakaraia kai wangu ya kura hathime asante sana maito na muna nyawa mwinetu wakore happy stay happy saisho oyu meko wadu wapisha meko neke ite mare moti hati kwa moti kukati ya mare ya haya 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 asyo nimeko fagana na jumatano ni waga tatu osi wakileko jumatano ni waga tatu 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 wamurama jumatano ni mune nyoliko waga tatu iwa wako tunyaya yemoro ma jumatano waga tatu waga tatu tawata wako kakatano wato heke siyo kutu kakatano wato welete jumatano tuko kakatano haya sasa DJ sasa mimi nena kumulehera nena kumulehera ateke tuweke ate ya ona musele wafikelele ya governor Sicily Barire watu wakatundo hamjambo morega morega renge nisalimieni kwa hewani hamjambo siku ya leo tumekuja hapa kushikiria rafiki yetu Ngaroia ambaye tumejuana miaka mingi na ambaye alisaidia chama ya UDA kutoka wakati tulianzia pale Kiambaa baka wakati Mheshimiwa William Ruto alikuwa president. Na ndio maana sisi wote tuko hapa na Ngaroia nimekuja kwa sababu I'm also the national chairman wa UDA, so nimekuja kukuambia asanti kwa kushikilia chama yetu ya UDA. Mimi watu wa Gatondo nataka kuambia tunawapenda na tunashukuru sana kwamba mmeshikilia Mheshimiwa William Ruto ambaye mlichagua kwa mapenzi mingi sana. And I want to assure you of one thing, watu wa Gatondo, especially so vijana, Mheshimiwa William Ruto na Deputy President wako na mpango mzuri ya kusaidia vijana wetu. Na mpango ya kwanza ni mambo ya County Aggregation and Industrial Parks, ambako tunajenga factory katika kila county ndio vijana wetu waweze kupata kazi. Na mimi nataka kushukuru kijana yenu Moses Kuria, rafiki yangu,
ambaye ameshikilia hiyo project kwa ministry yake, kama sasa uko Embu tunaanzisha hiyo mradi kutoka tarehe 4 mwezi wa 8. Na tutaweza kuajiri vijana 500 kuanzisha hiyo mradi. Na najua pia hapa Kiambu nimeona gavana wenu amepeana shamba, amepeana 250 million na hiyo kazi pia imewekwa kwa gazeti katika tendering ndio pia tujenge hiyo industrial park hapa Kiambu. Na tukijenga hiyo tutaweza kupatia vijana kazi. Tukianza mambo ya affordable housing, tujenge manyumba ambayo watu wataweza kununua, vijana watapata kazi. Kwa hivyo hiyo ndio mwelekeo wetu na sio mwelekeo wa maandamano. Na kwa sababu niko hapa Kiambu, na mimi ni rafiki ya Uhuru Kenyatta kwa miaka mingi, na nilimshikilia akakuwa president mara mbili. Mimi nataka kuomba mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na nitamwambia na Kiambu, mkegu wa Kiambu, tafadhali Uhuru Kenyatta ndugete kire kureta mbara Kenya. Tiga na namundu sio wakorio kurareta mbara huku kwetu. Achana na huyo jamaa, wewe pumzika vizuri. We respect you. We want you to stay aside and let Kenya move on. The same way Kibaki allowed you to run Kenya bila vita yoyote. That is what a retired president does. You do not go to support, to cause mayhem and havoc in a country you have worked for 10 years as a president. We want to respect you. So mimi nataka kuwauliza watu wa Gatundu, mushikilie serikali ya William Ruto. Mushikilie chama yetu ya UDA. And I'm promising you, we will stay true to the promises ambazo tuliwapatia sisi wenyewe tukitafuta kura. Asanteni sana, na ningetaka kushikilia ukijana rafiki yako Ngaroya ambaye aliniimbia kawimbo huko Embu ya sisi limbarire na UDA. Embu imba hiyo. Embu yone ni UDA, tumeamua ni UDA, ni sisi lembalile ate sisi lembalile ate ni sisi le na UDA. Asante sana Ngaroya, hiyo wimbo ilikuwa imependwa sana kule Embu, na ndio maana nimekuja siku ya leo, and we are supporting artists ndio waweze kuinuka. Tunataka yule kijana ako na talanta aweze kusaidika kutoka bottom kwenda wapi up. Asanteni sana Ngaroya, nitakusukuma na 100,000 shillings. Asanteni sana. God bless you. Wapi kelele ya gavana Cecily Mbarire? Haya, haya. Ngaroya. Diga etida age ke hana musene na kojoke jayo kunagera kanemu, chigi girigana limwe. Isanzi akagombe. 100 Kenya shillings from Kagombe. Haya. Deule. Tonie du mo kana waziri to tigana ke. Waziri kana